Mtizamaji wa TNG, hii hapa ni moja wepo kati ya nyumba zake marehemu Professor George Magoha, ambayo inapatikana kwenye kaunti ya Siaya. Unafahamu kwamba alikuwepo ni moja wepo kati ya watu ambao waliweka maisha yake kuwa siri ama private life pamoja na familia yake. Sasa hizi ni picha za moja kwa moja kutoka pande ya Siaya, ambapo hii hapa ni nyumba yake ya kifahari kwenye upande wa Siaya. Usisahau pia yupo na nyumba ingine pale katika mji wa Nairobi. Hivyo basi tu ni baadhi tu ya mambo ambayo anaendelea kufahamisha, na pia mipango ambayo itakuwa inakuja kufanyika kuhusu mazisho kwake. Basi nitakuja kufahamisha, unafahamu kwamba ndugu yake atakuwa anazikwa hapo kesho. Endelea kufuatilia kwenye TLG. Jina langu ni Omachi, nitakupasha zaidi.